chini ya jua kuna kisichowezekana. Drone sharp machine gun, na sisi ndo tulobarikiwa kufanya yaliyoshindikana. Jia drone kausha kausha, nikwambie acha kubisha. Kwenu na kwetu sisi usijaribu kupafananisha, ni tofauti kabisa kama masjidi na kanisa. Nasimama wima rangi tatu, macho yanaona hadi bandari. Niko juu ya lami natembea kilegendari. Drone sharp machine gun extraordinary, master in this game MC machachari. Wanaotegemea kupuliza washaingia kwenye vichaka, hawafikagi mbali, wanapotea wanaumbuka. Damu zao sizioni, sijui wamechinjiwa Madagascar. Mtu mzima naongea, wanafiki wamepotea. Ushindi kwetu umerejea, tunashangilia kidedea. Michano, dene C to C, tunachana namna hii, dene C to C, tunachana na michano jabu, toka Bobabu, paka Stone Town, boy, Bagamoyo, yeah. Chauko, Bishi, tunakaza moyo, tunasikia michano wala tuna uchoyo, michano inachana, Dar es Salaam mpaka Bagamoyo, cheki, tunasokesha, so kama vikogoyo, tunafunua kili zao, lituongoyo koyoyo, nasikia sikia, nasikia michano, nilikuwa tufahamu yani na matambuzi za kina au vipi mboko shapo mboko atari kumbu G street full oi yeah. Sikia michano, sikia michano ndana C to C namna hii M-R-A-G then over C yeah, tuko ndani ya kita hapa ndipo pale tunapoanzisha zetu bara tafrani ndana kitani na machizi wa serious money yeah. Nawakilisha nyumbani sana, harakati kitaani, beach toka zamani, hapa ndo maskani ili kutoka yani shina ndo leo hapa tunazidi kuchomoka. Hali halisi mazingira jinsi navyoishi C la C to C C to C oi sikia Oi, call me Dan C. Sikia michano namna hii, live Dan C to C. OG, hapa ndo mahomwe bwana C does home live, mazingira halisi, mazingira ya nyumbani. Bwana karibu. Oi. Yes. Hapa ndo home, mazingira ya nyumbani kwetu. Mamangu mzazi Binuru. Nami babangu. Hapa ndo nyumbani kwetu. Picha halisi kama unavyoona, tukienda huku kwenye chumba changu cha mwisho. Jikoni, mazingira uwani, mazingira uwani. Huku ndo hapa ndo unaingia sasa. Bwana mzuka, karibu sana. Oi. Hapa ndo geto bwana, maisha wakazi kwa kupumzika, kuresti, kuweka mgongo sawa, kutunza feeling. Nazunguka kote, lakini hapa ndo home Bagamoyo, pande za Makarani. Jia haina no, haina noma. Hii ndo geto, mazingira halisi ndo napoishi, kama nilivyoonesha family ya wazazi. Yes, haina noma. Oi, pamoja C to C. Dan C, sikia michano, sikia michano, sikia maneno. Niko zangu geto hapa nasema inomano. Hivyo ndivyo livyo na bado ndo mapambano. Wanakuja naondoka wameshindwa ushirikiano. Sikia nasema nakwenda ngwazi kwa ngwazi. Wananiita Mr. Daz, call me. Na machizo nasema namna hii OG bwana no. Sikia michano, sikia michano ndana C to C namna hii M-R-A-G then over C yeah, tuko ndani ya kitaa hapa ndipo
pale tunapoanzisha zetu bara tafrani ndani ya kitani na machizi wa serious money yeah wakilisha nyumbani harakati kitani bish toka zamani hapa ndo maskani ili kutoka yani shina ndo leo hapa tunazidi kuchomoka hali halisi mazingira jinsi tunavyoishi Oi, call me that C. Sikia michano namna hii, live than a C to C. OG.